Ujambo ndugu mtazamaji wa channel yetu ya Mwana Weka TV popote pale ambapo wanzidi kutitizama, nikikomba kwanza ujiabone sana kwa wingi usubscribe kwenye channel ya Mwana Weka TV, ikiwa na kwenye platform ya YouTube, Instagram, Facebook na TikTok unaandika Mwana Weka TV, unatupata vyema sana bila shaka. Katika kipindi cha leo ni kipindi cha viwanjani, leo kinaletwa nami ni Terojese kwa Rafael Mwamba, na nyuma kamera unakuwa na bwana Lejiki ambaye anafanya vyema sana katika hali ya mitambo, ambapo tupate vyema sana popote pale ambapo ulipo. Tukiwa katika mji wa Uvira, jimboni Kivu ya Kusini, mashariki mwa DR Congo, leo tunakuzungumzia kuhusu habari za soka ambazo zinaendelea hapa na pale. Leo lakini hususan nitazungumza kuhusu timu ya taifa leo pale ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo, wabingwa kabisa ambao walikuwa wamefanya mechi nne bila kupigwa kichapo, lakini kimeonekana hapo juzi kwa kupiga dhidi ya Silisi ya Guinea kwa bao 1-0. Utajua nini kisa ya kichapo cha timu ya leo pale ya DRC, bao ambalo lilipigwa kwenye dakika ya 93 kama vile dakika za nyongezo, ilijazwa na mchezaji anaitwa Serugi Rasi wa timu ya Borussia Dortmund ambaye ni raia wa Guinea, ambaye imejaza bao kabisa la kutoa machozi kwa mafans wa timu ya Leopard ya DRC. Utafahamu msimamo kwa muda kupitia kipindi cha leo kuhusu msimamo kwa muda jinsi anavyosimamiwa kwenye ikiwa ni kwenye 5th journée, yani siku ya 5 ya mechi hii ya mchujo ya AFCON huko Morocco mwaka 2025. Timu ya DRC kwa sasa ingaliki inashikilia nafasi ya kwanza, utafahamu katika makundi zote ambazo zinapangiliwa, lakini timu ya DRC inako katika kundi lake la H ambayo inafuatiwa nafasi ya pili na timu ya Guinea katika michuano hii ya AFCON huko Morocco mwaka 2025. Na vile tutakuzungumzia kuhusu mechi fulani ambazo zachezeka na kuhusu alikuwa ametaka kuandikisha ubingwa kama vile goalkeeper bora katika bara la Afrika katika michuano hii ya AFCON, ilikuwa ni magoalkeeper wawili ikiwa ni Dimitri Berto na vile vile goalkeeper wa timu ya huko Misri ambao kabisa alikuwa magoalkeeper ambao amefanya mechi nne au hajajazwa bao hata moja kabisa. Na kuomba tu endelea pamoja nasi katika kipindi cha viwanja ni leo nipate kuzungumzia kuhusu habari za soka. Tuanze katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kiongozwa na mkufunzi Sebastien de Sabre ambao alijielekeza huko Ivory Coast katika hali ya kusubiri mechi ambayo amecheza hiyo siku ya Jumamosi, yani Sambia tariki 16 Novemba mwaka 2024, ambapo kabisa kwenye majira ya saa 3 ya usiku saa za Afrika Mashariki, ambapo mechi hiyo tulishuhudia kabisa kwenye runinga, ambayo mechi ilikuwa kabisa ya furaha kubwa kuonesha kwamba timu ya DRC ilikuwa na kiwango kikubwa cha kucheza katika michuano hiyo. Lakini hata vile vile kwenye mazoezi wachezaji walikuwa wengi sana, lakini ukiangalia katika mechi hii ni kwamba ilikuwa ni swala ambalo mkufunzi Sebastien de Sabre alikuwa anasema kwamba anaonesha kwamba mechi atafunga kwa sababu ameshapiga max katika mechi yote ambayo amecheza, bado kichapo kilikuwa kijaonekana lakini mkionekana katika mechi hiyo. Na ukiangalia wachezaji wote ambao walicheza kama vile Noah Sadiki ambao alianzishwa, ni wachezaji ni wadogo sana kwa umri, lakini hawezi kufanya dakika 90 katika mechi, hata kama katika vilabu vyao ambao wanachezea huko katika huko Ulaya kama vile akina Meshack Elia, hawana pumzi kubwa sana ya kuanza mechi hadi wamalize, ili waanze hadi kumaliza mechi katika timu ya taifa DRC. Ukiangalia hata vile vile mchezaji ambaye anaitwa Theo Bongonda alionyesha ubunifu mkubwa sana katika timu ya Leopard kwa kupanda kabisa, lakini wapi bahati ya kujaza bao ndio ilikuwa bado, lakini timu ya DRC imelazimishwa kichapo hicho kikubwa sana, ilikuwa ya kutoa machozi. Ingekuwa hata ni kichapo cha mwanzo wa muda, lakini ilikuwa ni muda za kumaliza dakika za malalio za masalio tu kama nne ambazo zilizoongezwa, lakini kwenye dakika tatu tu kabla tujamaliza kulikuwa na salia dakika moja, Serugi Rasi aliingiza bao moja nzuri kabisa, amedundisha mpira hadi Dimitri Berto alijitupa ndani ya wavu, lakini mpira ulikuwa tayari umeshaingia, ikawa ni bao ambayo limekuwa la kutosha machozi kwa upande wa timu ya DRC ambayo ilikuwa nadhani kwamba mechi itaipiga timu ya Guinea ambayo ni Wasidis, ambao walikuwa na mashabiki wengi katika uwanja huo. Ukiangalia katika mechi hii ya huko ya michuano ya AFCON, lakini tunasubiria siku ya kesho ambayo itakuwa ni timu ya DRC itakwenda kuchuana na timu ya Ethiopia. Ukiangalia timu ya DRC tayari imeshampiga Ethiopia, lakini subiri mechi hii ambayo itakwenda kucheza katika mji mkuu wa Kinshasa, ikiwa ni katika uwanja wao wa timu ya DRC ambao kabisa mechi inasubiriwa na wengi sana, mashabiki wengi sana, na hata vile vile katika vikaratasi ambavyo vimetolewa na shirikisho la mpira nchini Congo FECOFA, ambao amesema kwamba BA
imepunguzwa bei ili mashabiki waonekane wengi katika uwanja wa De Martir wa mji mkuu wa Kinshasa. Na tayari mabingwa hao wa timu ya Ethiopia tayari wameshakuwa katika mji mkuu na wameshaangalia uwanja na wameshajiandaa kabisa kwa hali na mali kwa liwezekanalo liwe kabisa ili mechi wapate kuangalia jinsi watanyakuwa ushindi. Lakini timu ya DRC iko vizuri katika mechi hii, ukiangalia wachezaji walikuwa wengi sana wamekulishwa benchi kama vile Fiston Mayele katika mechi hii ambayo wamepigwa na Guinea. Timu ya DRC ya Fiston Mayele alikuwa kwa nje wakina Samuel Sende, lakini Samuel Mutusami amecheza, lakini wapi kiwango kilikuwa kiko vizuri. Charles Piquet ameanza, wakina Chancel Mbemba inonga baka, Dylan Bantu Bisika ambaye alikuwa anajeruhiwa kabisa, alikuwa na jeraha lake kubwa sana, alikuwa yuko nje, na vile vile hata mchezaji ambaye anaitwa Arthur Maswako ambaye ameonyesha ubunifu wake. Noah Sadiki amecheza vizuri kabisa, lakini goli ndio ilikuwa bado hawana, wakina Simo Banza ambaye wanachezea Trabzonspor ya huko Ulaya wamecheza yabo yote, lakini wapi bahati la kujaza goli ndio ilikuwa bado haijapatikana. Lakini timu ya DRC, lakini kwa sasa kingaliki tu nafasi nzuri katika mechi hizi ambazo zinazidi kuendelea katika michuano hiyo ya Afcon Morocco huko mwaka 2025. Lakini kwa sasa timu ya DRC imeshakuwa kalifie, hata ipigwe mechi ya kesho bahati ipo tu kwa sababu imeshakuwa kalifie. Ni swala kusubiri kuangalia jinsi je itaandikisha rekodi ya kupiga, kwa sababu hata kama wameshakuwa kalifie, mechi yote ambayo wanakuwa kipiga inakuwa imeongeza kiwango katika classement ya FIFA katika ulimwengu wote mzima kwenye vilabu vyote na nchi zote ambazo zinakuwa. Lakini ukiangalia tangu DRC iwe na mkufunzi mpya Mfaransa Sebastien Desabre, inakuwa ikifanya vizuri kila wakati. Hata vile vile ukiangalia katika runinga ya wenzetu wa Canal Plus, mkufunzi Claude Leroy alisema kwamba inawezekana huyu ndio amekuja kama vile mfungulivu wa timu ya DRC. Ni kwamba alikuwa anajua kwenye kidonda kipo kwa timu ya DRC. Lakini ukiangalia mkufunzi Desabre ameitwa na timu nyingi sana za taifa, lakini amesema kwamba niko na kandarasi kubwa na timu ya DRC, nipate kuinyosha vizuri sana na inyoke kabisa. Hata vile vile objectif ni kuficha kwenye kombe la dunia Coupe du Monde, timu ya DRC ifike pale, nafasi hiyo itakuwa ni vizuri sana na italeta heshima kwa Kongomani ambao wana wachezaji wengi sana wazuri, lakini hawaitwi katika kucheza kwenye timu yao ya taifa. Ukiangalia na wachezaji wengi sana ambao kweli hawakufika, wakina Cedric Bakambu, wengine Bolingi Mpangi, wale wote wangaki wanacheza lakini hawakucheza, Nesseske Bano ambaye alikuwa anavalia 10 ambaye amekamatwa sasa kwa sasa na Theo Bongonda. Ni wachezaji wote ambao walikuwa kwa vizuri sana, lakini hawajarudi katika timu yao ya taifa, hawajaitishwa na mkufunzi Sebastien Desabre, kwa sababu ukiangalia ambasadera ambaye anayafanya kila wachezaji wote wa Kongo ambao wapate kurudia katika nchi yao ni Cedric Bakambu, ambaye anakuwa akifanya kila wakati, anafanya jitihada zake zote ili apate kuita mkongomani yote ambaye anakuwa yuko nje ya nchi aje achezee nchi yake ya taifa ikiwa anafanya vizuri katika klabu yake huko Ulaya. Hata vile vile tungeshuhudia kuwepo kwa mchezaji ambaye anaitwa Yohana Wisa, lakini kijana huyo mwenye upaa akuonekana kabisa, akuonekana kuwa na jeraha lake kabisa kubwa ambalo lilikuwa limemkosi katika timu yake ya Brentford huko Premier League. Lakini ukiangalia na wachezaji wengi sana wa Kongomani ambao hawakucheza, lakini mkufunzi Desabre amesema kwamba acha hao kwanza wapate kwanza nje. Lakini kufuatana ile ambayo tumefuata kufuatana ikiwa ni kwenye mazungumzo na waandishi habari conference de presse katika mechi hii ambayo inasubiriwa kesho kwa sababu ni dabi kubwa. Ukiangalia mkufunzi Desabre amesema kwamba timu ya DRC kesho lazima Fiston Mayele Kalala apate kuanza, kwa sababu ukiangalia Fiston Mayele wengi wanamfurahia kwa sababu ni mchezaji ambaye anajua swala la pressing. Pressing ni namna fulani ambao wachezaji wanakuwa katika uwanja wanafanya, wanafuatilia mpira kwa mbio mbio ili wapate kukamata mpira na wacheze katika hali ya kuempozeshe kwa wakote diverse ambao wanakuwa kicheza. Lakini ukiangalia timu ya DRC hiyo wakati wamepigwa na timu ya Guinea hapo juzi ilikuwa kabisa haiko vizuri. Charles Piquet alipenda kufanya yake yote, lakini wapi bahati ilikuwa hamna. Na kijana wa Madevu huyo ambaye anaitwa Arthur Maswako alifanya yake yote, wapi kupiga zile mpira zake za kujaa kwenye pembe ya goli, lakini wapi alishindwa yake yote kabisa. Lakini ukiangalia timu ya DRC kwa seko nafasi nzuri. Twende kwenye classement msimamo kwa muda, yani classement provisoire ambayo inawekwa kwa sasa. Kwenye group A, timu ya kwanza ambayo inakuwa kwenye group A, nafasi ya kwanza inakuwa timu ya Tunisia ikiwa na pointi 10 na nyongezo ya 2. Komoro inakuwa nafasi ya pili ikiwa na pointi 9 kwenye group A, na nafasi ya tatu Gambia ikiwa na pointi 5, nafasi ya nne inakuja Madagascar. Na vile vile kwenye group B, Morocco nafasi ya kwanza ikiwa na pointi 15 na nyongezo ya 17, na Gabon nafasi ya pili ikiwa na pointi 7 na inadaiwa
wa tatu, nafasi ya tatu inakuja Central Africa na pointi tatu, nafasi ya nne inakuja Lesotho. Na kwenye group C kunakuja Misri iko na pointi 13, nafasi ya pili inakuja Botswana iko na pointi 7, nafasi ya nne inakuja Cape Verde ikiwa na pointi 4, nafasi ya nne inakuja Mauritania ikiwa na pointi 4. Kwenye group D inakuja nafasi ya kwanza inakuja Nigeria iko na pointi 11. Nafasi ya pili inakuja Benin ikiwa na pointi 7, nafasi ya tatu inakuja Rwanda ikiwa na pointi 5 au na wadaiwa moja, na vile vile nafasi ya nne inakuja Libya ikiwa na pointi 4. Kwenye group A kunakuja Algeria ikiwa na pointi 13, nafasi ya pili inakuja Guinea Ekwete ikiwa na pointi 8 na 0, na vile vile kwenye nafasi ya tatu inakuja Liberia ikiwa na pointi 4, nafasi ya nne inakuja Togo ikiwa na pointi 2. Kwenye group F kunakuja nafasi ya kwanza Angola ambayo imemlambisha mchanga timu ya Ghana katika siku zilizopita. Angola nafasi ya kwanza iko na pointi 13 kwenye group F, na nafasi ya pili inakuja Sudan iko na pointi 7, nafasi ya tatu inakuja Nigeria, Niger iko na pointi 4, nafasi ya 4 inakuja Ghana iko na pointi 3. Maskini hawa tayari wameshaondolewa katika michuano ya AFCON. Na vile vile kwenye group G kunakuja nafasi ya kwanza Zambia iko na pointi 10, nafasi ya pili inakuja Cote d'Ivoire iko na pointi 9, nafasi ya tatu inakuja Sierra Leone iko na pointi 5, nafasi ya tatu inakuja Chad iko na pointi 3, na kwenye group H kunakuja timu ya DRC Congo, machui hawa ambao wanakuja wa DRC ambao wanakuwa nafasi ya kwanza kwenye group H wako na pointi 12 na nyongezo ya 6, nafasi ya pili inakuja Guinea kwa na pointi 9 na nyongezo ya 4, na nafasi ya tatu inakuja Tanzania inakuwa na pointi 7 na wanadaiwa 2, nafasi ya 4 inakuja Ethiopia kwa na pointi 1 na wanadaiwa 8. Hawa maskini ambao watacheza kweli na timu ya DRC kesho kwenye uwanja wa Demarti katika mji mkuu wa Kinshasa. Lakini swala ambalo lililopo hapa katika hesabu za karibu karibu ni kwamba timu ya Tanzania kwa sasa iko na inaweza kumshukuru Mungu, timu ya Guinea inaweza kumshukuru Mungu Tanzania afanye je egal, itakuwa ni furaha kwao wapate ku timu ya Guinea ipite kapita kabisa kwenye group hii Ash na timu ya DRC, kwa sababu ni timu mbili mbili katika kila group. Kwenye group hii kunakuja nafasi ya kwanza inakuja Mali iko na pointi 11, nafasi ya pili inakuja Mozambique iko na pointi 8, nafasi ya tatu inakuja Guinea Bissau iko na pointi 5, nafasi ya 4 inakuja Eswatini iko na pointi 2. Kwenye group G kunakuwa Cameroon nafasi ya kwanza iko na pointi 11, na nyongezo ya 5 nafasi ya pili inakuja Zimbabwe ikiwa na pointi 9 na nyongezo ya 3, nafasi ya 3 inakuja Kenya iko na pointi 5 na nyongezo ya 3, nafasi ya 4 inakuja Namibia iko na pointi 1 na daiwa 5. Kwenye group K kunakuja Afrika Kusini iko na pointi 11 na vile vile nyongezo ya 8, na vile vile nafasi ya pili inakuja Uganda ikiwa na pointi 10 na nyongezo ya 2, nafasi ya 3 inakuja Congo Brazzaville iko na pointi 4 na daiwa 7, na vile vile nafasi ya 4 inakuja Sudan ya Kusini iko na pointi 3 na daiwa 3. Kwenye group L kunakuja Senegal nafasi ya kwanza iko na pointi 13 na nyongezo ya 7, na vile vile nafasi ya pili inakuja Burkina Faso ikiwa na pointi 10 na nyongezo ya 6, nafasi tatu inakuja Burundi ikiwa na pointi 4 na nyongezo ya 5, nafasi ya 4 inakuja Malawi ikiwa na pointi 1 na inadaiwa 8. Ukiangalia kabisa timu ya DRC iko nafasi nzuri katika michuano hii ya AFCON huko Morocco mwaka 2025 ambayo itakwenda kucheza michuano hiyo kabisa kabambi sana huko Morocco ambayo itakwenda kuchezwa. Mbali na habari hizo ambazo zinakuwa zikiendelea kuhusu wachezaji ambao tukizungumzia kuhusu habari ya Congo tu, ni kwamba habari zingine ya kufurahisha ni kwamba marefari yani waamuzi wawili wa timu DRC wamekamilishwa rasmi kuwa watakwenda kwa arbitre mechi za AFCON, ikiwa kunakuwa kunakuwa arbitre mwamuzi ambaye anaitwa Jean-Jacques Ndala pamoja na Yannick Malala ni wakufunzi yani arbitre au centrale ambao ni wawili watakwenda kwa arbitre kwenye michuano hii ya AFCON, na vile vile hata kwenye michuano hii ya mchujo ya AFCON huko Morocco mwaka 2025. Ni swala ambalo kabisa ni swala kusubiri jinsi mambo yatakavyoendelea, jinsi mpangilio wa mechi kitakavyopigwa. Jumapili ya tariki 17 tuseme kwamba Jumapili ya tariki 17 Algeria ilipiga timu ya Liberia bao 5-1. Walikuwa kama vile kwenye kamseleleko mkubwa sana kwa mabao mengi sana kama kitunga cha mabao kweli. Lakini Togo vile vile wakailambisha mchanga timu ya Guinea Ekweta kwenye group A, ambao kabisa Guinea Ekweta au maskini wamepigwa kichapo kikubwa sana kabisa, melazwa mchanga. Lakini siku ya pili ya tariki 19 Afrika Kusini majira ya 8 itakwenda kuchuana na Sudan ya Kusini kwenye group K, Congo Brazzaville zidi ya Uganda majira ya 8, Namibia zidi ya Kenya na Cameroon zidi ya Zimbabwe, Misri zidi ya Botswana, Mauritania zidi ya Cape Verde, Guinea Bissau zidi ya Mozambique, DRC itachuana na Ethiopia kwenye group H, na Ivory Coast zidi ya Chad, Tanzania zidi ya Guinea, Sierra Leone zidi ya Zambia, Malawi zidi ya Eswatini, Senegal zidi ya Burundi. Ni michuano hii ambayo kabisa timu ya DRC itacheza siku yake ya 6
yani sixième journée itakuwa ni hiyo kesho, na hapo atakuwa amemaliza kabisa, ili kujua jinsi mpangilio utakavyotoka wa kalenda za mechi ambao atakwenda kusubiriwa katika siku za usoni. Nadhani ndugu mtazamaji wa channel ya Mwana Wei, katika popote pale ambao zikutizama, ni swala ambalo kabisa ukiangalia hata vile vile mechi ambayo wengi wa dadisi wa mambo wamesema kuhusu mchezaji bao ambalo lilijazwa, komentari nyingi ambazo zimetolewa kuhusu bao ambalo lilijazwa na mchezaji huo wa Guinea katika mechi hiyo ambayo ilichezwa hapo juzi, ambaye anaitwa Seru Girassi, ambaye alijaza bao ambayo ilikuwa kabisa ilikuwa ni uzembe mkubwa ambao ameonyesha defensa huyo mkubwa sana, mlinzi huyo ambaye anaitwa nani, anaitwa Inonga Baka, ambaye kabisa alimkuwa amekaba kabisa nafasi yake, lakini maskini ya Mungu kwenye dakika za mwisho alikuwa kama vile ameibiwa zamu kabisa. Seru Girassi wamempigia bao tu moja, mpira mzuri kabisa, akaona bahati imefika nasibu, na akaupigia mpira kabisa kamsendeleko mkubwa na bao moja kwa sufuri, na akaonyesha kwamba yeye hata huko Borussia Dortmund anafanya vizuri katika michuano hii. Lakini kufuatana ile ambayo amezungumza mkufunzi Sabri kuhusu mechi ya kesho, amesema kwamba tuna umuhimu mkubwa sana wa kuanzisha mchezaji huyu ambaye anaitwa Meshake Heli, mchezaji ambaye anaitwa Fisto Maele Kalala katika michuano hii, ili tuangalie kwamba je tutanyakua ushindi katika mechi hiyo. Lakini yangine swala ambayo nijakuzungumzia kuhusu wakati wa mafunzo, wakati wa mechi ambazo zilikuwa zikiche, wakati wa mazoezi ambayo wamefanya wachezaji wa Leopard huko Ivory Coast, cha ajabu kuna picha ambayo imezaga katika mitandao ya kijamii ambayo utaitizama hapo, ambayo unazidi kuiona, ya mchezaji ambaye anaitwa Samuel Esende, ambaye kabisa amepigwa pasi, amepigwa mpira mmoja mzuri na Arthur Maswaku, mchezaji ameruka na kuonesha jinsi alivyoruka hewani, akaganda kama vile logo ya huko Borussia Dortmund, ligi ambayo anachezea huko. Ni swala ambalo limeshangaza wengi sana na kusema kwamba ni hapa njoo chanzo kimetokea, na ni hapa ndio wazungu wameiba hii logo ya Borussia Dortmund ya michuano ya huko Bundesliga. Lakini ukiangalia logo ambayo yamefanya huyo kijana huyu ambaye anaitwa Samuel Sender ameruka kabisa, utazani logo yenyewe ambayo inakuwa katika michuano ya huko Bundesliga huko Ujerumani kabisa. Ujamaa ameruka kabisa, utazani kwamba huyo anakuwa na vito mguuni. Lakini tusubiri tuangalie timu ya DRC kuhusu mechi ya kesho, tuangalie itakuwa nafasi gani katika michuano hii. Swali lingine dokezo fupi ni kwamba kwa wale ambao wanazidi kutizama kwa channel ya Mwana Weka TV, tuzungumze kuhusu habari zingine za mechi ambazo zinazidi kupangiliwa, kuhusu wale ambao wameandika comments zao kuhusu timu ya Real Madrid ambayo kabisa itakwenda kuchuana mechi zake ambayo inasubiriwa katika mwaka huu. Ni kwamba timu ya Real Madrid ina mechi yake ambayo itakwenda kukutana Liverpool, itakuwa tarehe 27 ya mwezi wa 11, na vile vile tena Atalanta Bergamo itakuwa tarehe 10 Desemba ya mwaka huu, na vile vile timu ya Real Madrid itakwenda kuchuana Januari ya mwaka 2025 na Salzburg kwenye michuano ya Champions League, itakuwa ni tarehe 22 Januari mwaka 2025, na vile vile tarehe 29 mwezi wa kwanza mwaka 2025 itakwenda kuchuana na timu ya huko Ulaya, niseme kwamba ni timu ya Borussia, niseme kwamba ni timu ambayo kabisa inachuana kwenye mechi hiyo ambayo utakwenda kutizama ndugu mtazamaji wa channel ya Mwana Weka TV. Nadhani acha tuachie kwanza hapo, umefuata mengi sana, kushukuru kwa muda wako, endelea kushare na kusubscribe kwenye channel ya Mwana Weka TV, iko kwenye platform ya YouTube, Instagram, Facebook, TikTok, unaandika Mwana Weka TV, unatupata vyema sana. Mimi ni mtangazaji wako Roger Sikora Rafael, ambaye nakuletea kipindi cha Viwanjani leo. Nyuma kamera ulikuwa na Victor Ledik, asante kwa muda wako.